tutawashika. Kwingineko, takriban baa 114 zinazomilikiwa na maafisa wa serikali ya kaunti na vile vile ya kitaifa zimefungwa katika kaunti ya Kirinyaga tangu serikali itangaze vita dhidi ya pombe haramu katika kaunti hiyo. Baa hizo 114 ni miongoni mwa baa 400 ambazo zimefungwa na serikali baada ya mchakato wa uhakiki ulioanzishwa na timu ya mashirika mbalimbali kufuatia vifo vya watu 17 waliofariki baada ya kunywa pombe yenye sumu eneo la Kangai Mwea Magharibi mwezi uliopita. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amethibitisha kuwa tayari wafanyabiashara 85 wa pombe waliopatikana wakiendesha shughuli zao bila leseni wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka. Tumepata baa zaidi ya 300 ambayo imekuwa imepewa license kwa njia ambayo haifai, either ziko katika vijiji kule ama ziko katika karibu na shule ama ziko karibu na kanisa. Tumeweza kufunga bus ambayo pia yame violate yale masharti. Tumeweza kupata bao ambayo inauza pombe saa 3 asubuhi. Tumeweza kufunga bus ambayo zinauza pombe baada ya saa 5 ya usiku kinyume na ile sheria ambayo wamepewa. So kwa jumla tumeweza funga bus takriban 400 bus. We have closed, yeah, and pharmacist and agrofis. We have closed more than 400 bars now in this country. Na bado tunaendelea. Tukisalia kwenye hilo, wakati huo huo waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki